Nimeona ule mtu wako na project yake anasukuma na hataki kutoka kwa serikali, bado anataka kuhang hapo arao, akisema eti kuna watu wanasunguka wakisimama juu ya gari, ati kasi haifanywi juu ya gari. Kwanza nataka nimsaidie, nikuambie wewe kwanza 202 ulisaidiwa ukasukumwa, hawakuwa wanasimama ndani ya gari, walikuwa wanasimama juu ya gari, na ndio wewe uko kwa hiyo ofisi huko mpaka juzi tu 2017 wamekuwa kusimama kwa magari juu ndio ukapata hiyo nafasi uko nayo. Lakini hiyo sio issue, harakisha kwa sababu wakati imeisha na Wakenya wengi wako na shida mingi. Wakenya iko broke, watu hawana pesa, watu wanahangaika. Unajua wewe uko kwa ile WhatsApp group yenu na kina Gideon na wajui wakisema, ikisemekana mtu anasikia mtu ajekula ama anakuambia anasikia njaa, unaulize wewe ni mgonjwa ama ulikosa nafasi ama what happened ndio aujekula ama una appetite. Unajua ujui kuna watu hawana pesa. Acha nikuambie my friend, kuna wazazi wengi wajua watoto wao wanaenda shule vipi. Kuna wazazi wengi hata transport peke yake ya kupeleka watoto shule hawajua watoto wapi. So usiongee kwa sababu wewe uelewi na hutawaelewa. So wewe funga filako haraka haraka my friend. Masikio yako mpaka chache sana. Then kama kuna projects unataka kufungua, fungua. Kwa sababu pia wakati haikuruhusu. Ya mwisho, eri mwenye anasimama wa gari juu ama eri mwenye anasimama kwa NSC ama kwa Hendrix ama kwa Jack Daniel, na ni mtu anabeba Kenya mzima. So na usituchokoze, watu waamue kunyamaza. Please tuheshimiane. Tuko na maneno mingi sana. Mingi. Hey.